pombe kidogo. Nikasema hata si hata mimi naye ni mrefu, nikasema ai mudura anapata kutoka mshahara niambie ai soita. Unyo wako hata 50 ama 100. Mimi ni mama bibi nana toka Bukaya. Ruth ni rafiki yangu sana. Kwanza mimi nilikuwa nakaa na bwana Ruth hapa baba ya watoto. Of course nilikuwa nimeenda Nairobi, sanangu alikuwa mgonjwa sana. Lakini nikakuja ukaniambia rafiki yako amekufa. Hakika ya Mwenyezi Mungu mimi saa hii mimi kichwa ni mteja. Nataka tu daktari yeye anipime kwa sini kwa nasikia depression ama anaitwaje. Na mimi hii ni mama mjane. Please msicheke. Si rahisi. Ambira anoita na mtaniambia mtakufaje. Thank you very much. Mama Julia Dumba. Dada Sife. Unaitwa Jenny Sagara mimi ni jirani ya Rusi hapa karibu sana. Hiyo mali lakini ndio leo mimi. Bwana sikue. Mimi nilikuwa kalewa mbaya sana protesta. Na sisemi uongo, nilikuwa driver yake nilikuwa mpelekanga shuleni. Mimi vile ninasimama hapa mgongo naye alifunjika, lakini mimi nilikuwa driver yake nilipelekea kwa shuleni, hata headmaster alikuwa anajua. Nilipelekea shuleni ana report na kurudi. Kurudi ya ISP kama nyumbani hapa, ananiambia, "Ai Ruto, ongea protesta hapa tutapiga kidogo." Yeye ndo chama kidogo sawa, yani mdozi wangu anamrudisha mpaka nyumbani. Ninasema pole. Nikiwa mwalimu wa chekechea, juzi akiniambia, "Wewe ulistaafu na utapewa pesa ya chekechea ili tukule." She was my best friend. Akawa banake akawa kule kwa Ngeywa, ni ndugu yangu kwa mwalimu anaitwa chama yake. I love her. I love Ruth. Mimi ni mwalimu wa chekechea. Akiniambia tuwapata pesa tukunywa na ye. Kwani huto akikunywa pesa? Kama wewe utakunywa pombe utakufa. Poren sana muriri chop kwaewe. Abale achingan madam dresin mani babu ka anche kure. Madam nya bagam mo nya che kure jige kure se dresin. Angan gne madam ru sa sa ka ngotu bin. Ka ngato ko nyipa kam sijei. Aba madam ni ni tibo kidon ni. Jadi nama saya Kojin lagi tadi. Win, nak bangun, nak bangun. Ayah, apa rakan kamu tu biji? Dah kat tadi biji? Cari pare meja ni. Madam juga apa mungkin mon ini? Aku madam juga itu ani. Arabu, nak kamu tu biji? Pas, boleh sana. You might have your own stories or dine na neki chonge, tumeveraka sana. Mimi sijaona pasta akikufa wakiongelea chai vile ilifanya akakufa. Nina wasiwasi kwa sababu hiyo pia ni vyakula ambaye inasababisha vifo ama mtu ufa akiwa anakula. Do not keep that as a subject. Ndiyo ikue kila saa, oh, neki maye maye, can we live eternity? We can't. Eggs have no business dancing with stones. I am extending my condolences to Bara's family. Mimi ni jirani, my father is an ex-senior chief. Waya ndina tukawa hapa. Na mimi nasema, Bara, tumekesha na wewe, tumelia pamoja. Ni Mungu siku zako zikishafika, imefika. Kwa sababu, wait, staki huyo ujinga. Ninapenda niseme kitu kimoja. Wakati mtu wako tumbo mwezi nne ndani ya tumbo ya mama yake, malaika huja anampiga muhuri siku zote ambazo ataishi kwa hii dunia na riziki zake zote. There is no way you will extend your days ama upunguze wala uongeze riziki. Kama leo ningepata shilingi 10, hata nitembee paka America sitapata 11 shillings. Can we accept kwamba Mwenyezi Mungu amependa Ruth? Ruth ameenda salama. Hata ni mtu ya TS, wewe unacheka na hata hujawahi kuwa hata nyumba 10. What are you saying? Asanteni sana.